bocholio bonene bale ose bocholio bonene bole bosio bakoro wa nomo ko jumo county commissioner ko base county ya Busia Kipchumba Ruto ni gonya reka ko tse abuna so bocholio bonene bole bosio ko bege temero bele sei na sense mo yo bole ndi liko ne kuna bura buru nchire chigo chiko nchio chigo chiko ni kiwa ase county yo ni go chinga ke chenya reka ko bori ya site ba base wancha ko tume kuna bana siasa aso koleta chibura buru anena so bocholio bonene bole bosio. Kabla, wakati na baadaye uchaguzi, sisi ni watoto wa Adamu na Eve, na election is not a matter of life and death. Lazima tupike uchaguzi kulingana na mujibu na matakwa ya katiba. Vijana wasitumike wakati huu vibaya, vijana wadumishe amani, na wale viongozi ambaye wanataka kuchaguliwa pia tunawahimiza wadumishe amani ili kura ziwe za amani na watu wajitokeze wapige kura kuchagua viongozi wao. Sisi tunatembea siku ya leo kuhimiza amani. Tunaomba amani, kila mtu awe na amani, wakati wa kupiga kura ukifika tuwe na amani. Kwa ajili mwenye tutachagua atakuwa